nipate wema huu, halo nitendea mwokozi, kayatoa maisha yake, kusudi mimi niwe huru, na uzima nikaupata, na nikapata tumaini, kisa hiki cha nipendeza, nitakitangaza. Kisa hiki cha nipendeza, nitakitangaza. Kama siyo Bwana Yesu masikini mimi kweli ningekuwaje, ningekosa matumaini na kifo kingeniandama. Hallelujah. Indeed it is hallelujah. Because this is the perfect way to give the story of our Savior Jesus Christ. I wish to welcome you in a very special way to this occasion. This is Sifa English Edition. Before us, a Victory SDA Church Choir from Kisumu. And in a very special way, they've come to grace this function or this occasion. Allow me, first of all, before I proceed, to acknowledge our brother Chacha,
for giving me a hand just to proceed with the program, which is Sifa. Now that is out briefly. And I want to promise you that Kiswahili version will come later on as we proceed. As I want to continue, allow me to welcome Elder Dave Okusa. I know him as one of the elderly people or personalities in this group, just to come up wherever he is to tell us something briefly about this choir. Hello, I'm Elder David Odinde Okusa, a member of Victory Church and a member of Victory Church Choir. I want to introduce you to Victory Church Choir that has been in place from the year when this church, Victory Church, was organized as a church, the year 1996. That is the time that this choir also started. All through, the Lord has been on our side. We've been praying about this choir all the years around up to this particular year, the year 2018. Victory Church Choir has been moving from strength to strength simply because God has been on our side. This choir has the pillar, is built on the pillar of prayer groups. Within us, we have cells prayer groups. Different names have been given to these cell prayer groups. We also have the strength of the elders in this choir. We have around four elders, serving elders, and those elders who are not serving this year. That has been our strength. We also have the strength of spouses in this choir. Couples are in this choir. So that has been the strength of Victory Church Choir. But above all, we always pray that God make this choir to be evangelized choir, to go out and reach those who have not been reached. Thank you. Thank you very much. If I can pick from what you said, is that the statement is, this far the Lord has brought us. Allow me just briefly to invite Sister Sarah to tell us the inspiration behind this choir, just briefly before we proceed. Okay, my name is Sarah Ongola, one of the teachers of this choir. I want to say that we have been moving forward, always putting everything on the rock, which is Jesus Christ. Because without us building on the rock, then we cannot move. We recognize that each and everything that we need to do, we have to do it on Christ. And therefore, we focus our eyes on Christ each and every moment through our prayer cells. And each and every moment that we meet, we always encourage one another through our inspirational leaders who are within us. Therefore, I can say that the Lord has been with us, and we are always looking forward to taking out this mission out based on Matthew 28, where we have been told to go ye therefore and bring disciples or make disciples. So we are out to make disciples for Jesus Christ. What we need to do is just to lift up the name of the Lord high so that he can draw all men unto himself. That is our inspiration. Thank you very much, Sister Sarah. When you get those kind of words, they are so encouraging. And now I wish that wherever you are, you can also just sit somewhere and find a way on how you can praise God. I'm your host, Solomon Ogutu, and I want to invite you just to sit back, relax, because we are going to be with you until the end of this. Blessings are on our way. I want to give the choir another chance to give us three songs, and I promise you I'll be back with many more. God bless you. Inhabitant of Zion, for great is
Petero akazi shushanyavu baharini. Walishangaa kwa uwingi wa samaki waliopata na hadi nyavu zikalemewa. Waliona ajabu, Petero akamtambua Yesu. Waliona ajabu, Petero akamtambua Yesu. Hebu shusha nyavu sasa, Bwana Yesu amesema, ni hakika utapata samaki wengi ajabu. Mwenzangu weka imani yako kwa Yesu Mwokozi, na uwe na hakika tangu sasa we utafanikiwa. Zishushe nyavu, hebu shusha nyavu sasa. Bwana Yesu amesema, ni hakika utapata samaki wengi ajabu. Mwenzangu weka imani yako kwa Yesu Mwokozi, na uwe na hakika tangu sasa we utafanikiwa. Zishushe nyavu. Shusha nyavu hivi sasa, nifuate neno la Bwana Yesu ndugu yangu, na hakika utafanikiwa katika vyote maishani ukimuamini Yesu. Asema hivi leo, uzishushe nyavu zako sasa. Asema hivi leo, uzishushe nyavu zako sasa. Hebu shusha nyavu sasa. Bwana Yesu amesema, ni hakika utapata samaki wengi ajabu. Mwenzangu weka imani yako kwa Yesu Mwokozi, na uwe na hakika tangu sasa we utafanikiwa. Zishushe nyavu, hebu shusha nyavu sasa. Bwana Yesu amesema, ni hakika utapata samaki wengi ajabu. Mwenzangu weka imani yako kwa Yesu Mwokozi, na uwe na hakika tangu sasa we utafanikiwa. Zishushe nyavu, shusha nyavu sasa. Bwana Yesu amesema, ni hakika utapata samaki wengi ajabu. Mwenzangu weka imani yako kwa Yesu Mwokozi, na uwe na hakika tangu sasa we utafanikiwa. Zishushe nyavu, hebu shusha nyavu sasa. Bwana Yesu amesema, ni hakika utapata samaki wengi ajabu. Mwenzangu weka imani yako kwa Yesu Mwokozi, na uwe na hakika tangu sasa we utafanikiwa. Zishushe nyavu. Subiri niingie, nitakapo ikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo,
nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu. Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu. Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu.
Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Welcome back. If you're just joining us, this is Sifa English Edition. The ones on stage are Victory SDA Church Choir. They're still proceeding with singing and praising the Almighty Father. Just the way I promised you, more are yet to come. Stay tuned as we proceed. God bless you. Imenipasa nimtumikie Mwokozi Bwana wangu, kwa kuwa yeye alinipenda tangu hapo zamani. Imenipasa nimtumikie Mwokozi Bwana wangu, kwa kuwa yeye alinipenda tangu hapo zamani. Nitatembea naye kote hadi tufike mwisho wa yote. Mwenzangu ninakusihi, nawe mjaribu Mwokozi. Nitatembea naye kote hadi tufike mwisho wa yote. Mwenzangu ninakusihi, nawe mjaribu Mwokozi. Imenipasa nimtumikie ungali na nafasi, kwa kuwa siku zake mbeleni nafasi itaisha. Imenipasa nimtumikie ungali na nafasi, kwa kuwa siku tembea naye kote hadi tufike mwisho wa yote. Mwenzangu ninakusihi, nawe mjaribu Mwokozi. Nitatembea naye kote hadi tufike mwisho wa yote. Mwenzangu ninakusihi, nawe mjaribu Mwokozi. Imenipasa nimtumikie kokote niendako, kwenye milima na mabondeni, usiku na mchana.
imenipasa nimtumikie kokote niendako, kwenye milima na mabondeni, usiku na mchana nitatembea nae kote hadi tufike mwisho wa yote. Mwenzangu ninakusihi, nawe mjaribu Mwokozi, nitatembea nae kote hadi tufike mwisho wa yote. Mwenzangu ninakusihi, nawe mjaribu Mwokozi, nitatembea nae kote hadi tufike mwisho wa yote. Mwenzangu ninakusihi, nawe mjaribu Mwokozi. Thank you.
kiume. Itasimama imara daima, kwani mwamba wetu ni imara, ni Yesu Mwokozi. Thank you very much. The choir have just given us three pieces. And I want to thank God for the kind of message we've received from the songs. Number one, they've mentioned clearly that we need to stand on a solid rock. And that is where we need to build and cast all our burden. Because if we do that, forever we are assured we'll stand firm. At the same time, they've mentioned that we need to walk with the Lord. This is the only thing, the ultimate prayer for each and every person. And I want to believe if any case we can do this as Christians in this world, there's nothing we are going to lack. Because God has called us with a purpose, and this is one thing which we must try to accomplish. Thank you very much for staying tuned. And we want to believe that the blessings of the Lord have been resting with you all the way since we started. This very moment, I want to leave you. Just to continue staying tuned, because I want to add you two more songs from Victory SDA Church Choir. It is a source of blessing. How I wish that you don't miss this blessing. I wish to add you just one more song to continue blessing you. But as you continue listening to these good pieces of music, don't forget to stay tuned same time next week, because God's blessing is there with us and will continue being with us until the end of our journey in this world. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
na Israeli, na wakizunguka. Waliti agizo na Mungu lililo wapia. Hivi vita, siyo vitu bali, ni vya Bwana. Hivi vita, siyo vitu bali, ni vya Bwana. Mzunguke, ipuliza tarumbeta, kwa siku sita, siku ya saba. Mtembee kimya kimya, mkizunguka. Bwana vita, siyo vitu bali, ni vya Mungu wetu Yehova. Tini agizo lake, hakika mambo yatakuwa shwari. Na hizo kuta, lefu za Yeriko. Wakasema mioyoni mwao, hili jambo haliwezekani. Na wenyeji wa Yeriko wakiona ni mzaa. Baada ya kuondoka, siku saba kuta zikaanguka. Siku sita, siku ya saba, mtembee kimya kimya, mkizunguka. Maana vita, siyo vyenu bali ni vya Mungu wetu Yehova. Tini agizo lake, hakika mambo yatakuwa shwari. Yeah, I'm gonna make it.